na siasa wakitukanwa, nimeona wanamuziki wa sekula pia wakitukanwa, lakini hawaachi. Sasa sembuse mimi na Mungu nawezaje kuacha? Mimi ni naye anayenipigania Mungu mwenyewe. Kwa nini niache? Nime maintain kwa sababu ninajua ninachokitumikia. Ninamjua Mungu an Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote hapa Nairobi na Kenya nzima kwa jumla na East Africa, niko hapa mbele yenu kulia kile ambacho nadhani nimekisikia hizi siku mbili tatu kimeongelewa kwenye mitandao ya kijamii, kwamba Rozi alialikwa Bungoma, hakwenda kwenye mkutano na alichukua 2,200, na pia nilikuwa na mikutano mingine mitano kote huko, nilichukua pesa na sikwenda. Nafikiri story iliongelewa na alimukwana. Sasa niko hapa kukulia kwamba sio kweli, sio kweli. Labda nikiongelea Bungoma kisha nimlete host ambaye yeye alinileta kwenye hiyo mikutano mitano ambayo umeona yote nikizunguka hapa Nairobi na Mombasa na kwingineko. Nilitoka nyumbani ile alikuwa na Nathan Maina ambaye ndio huyu hapa. Yeye ndio leo host mikutano yote, na alimkuwa akinipigia simu, nilikuwa mikononi kwa mchungaji huyu Pastor Maina wa Voice of Kings ya Voi. Nikiwa hapa Nairobi nilikuwa mikononi mwake. Nikweli Ali alinialika, lakini bahati mbaya sana kulingana sababu sizona ambazo siwezi kuzielezea, sikuweza kufika. Sasa sitaki kusema kwamba tulibishania nini, palitokea nini. Sikuja hapa kama mashitaka, nimekuja hapa kukulia kwamba sio kweli. Alinialika na niliposhindwa kwenda kwenye mkutano wa Bungoma, nilirudisha pesa yao ambayo yanasema ni 1,200, sio kweli, ilikuwa ni 1,050, na niko na evidence hapa nirudishe 1,050. Na kule anakosema kwamba nilienda mikutano kama mitano, wachungaji wote walinipa pesa na sikwenda, nadhani mchungaji mwenyewe yuko, maana mimi sikwenda makanisa tofauti tofauti na watu tofauti. Mikutano yote ambayo nimeenda, aliyekuwa host ni huyu hapa. Yeye ndo alienda mikutano yoyote Mombasa na kadhalika. Hiyo huyo hapa yuko. Lakini mimi kwangu binafsi, jambo la mwisho ambalo limenisimamisha hapa, sikuja kueleza kwa urefu, ila nimetaka kuja kusema hali, nimekusamehe, nimekuachilia, nakupenda kama mtoto wa Mungu, nakupenda sana. Nasema tena, nimekuachilia, nimekusamehe, na chochote ulichokiongea nimekuachilia. Kwa upendo wa Kristo kabisa, bado utabaki kuwa kwangu, wewe ni mtoto wa Mungu, bado utakuwa kwangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, hautapungua neno lolote kwangu. Nimekusamehe. Lakini sometimes ukiwa na jambo, usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Asante sana. Nafikiri nimkaribishe yule mtu ambaye alinihost, na labda hiyo alisema kwamba mikutano mimi sikuchukua pesa ya mtu, kila kitu kilikuwa wazi. Waliniletea shilingi 1,050 ambayo ni deposit katika 1,700, lakini waliniletea deposit 1,050. Baada ya hapo niliposhindwa kwenda kabla ya mkutano kuanza, niliwarudishia 1,050 yao, na evidence zote niko nazo. Kwa hiyo kama aliongea kwa hasira, na najua aliongea kwa hasira, ila nimemsamehe na nimemwachilia na ninampenda. Asante. Poleni sana kwa yale mlioyasikia, na pia mimi nilisikia alisema pia mimi nitapeliwa 1,200. Mimi sikutapeliwa kwa sababu mikutano yote tuliyopanga na Rose alikuja na yote alihudumu. Tulianza Nairobi Chokaa, tukaenda Utawala, tukatoka Utawala tukaenda Likoni na tukaenda Mariakani. Yeye alisema mikutano yote mitano ilikuwa tarehe moja. Hiyo mikutano ilikuwa siku tofauti tofauti, na yote tuliifanya, na Rose alifika na alihudhuria yote. So mimi sijatapeliwa 1,200 na Rose hajaini tapeli, na mikutano yote ilikuwa kikubwa. So poleni kwa wale waliudizwa, na pia alimkuwa anatumsamehe. Tunabana. Asante. Wewe unajua wewe una uhusiano gani na Bwana Miali? Kwa wewe ndio Hapana, alimfuata Rose mwenyewe directly. Mimi nilikuwa nimemwalika Rose kwa ajili ya mikutano,
tulikuwa na series of mikutano kama mitano hapa Kenya. So mimi nilimwalika kuanzia mwezi wa September, tumekuwa na yeye kwa sababu hiyo mikutano ilikuwa inafuata. So alipigiwa na Ali Mkwana tukiwa tuko na yeye, lakini haikuenda through mimi, walienda direct. Hata ni mara ya kwanza na Rose Ali. Ali Mkwana namjua na tushafanya kazi naye, lakini hiyo siku hatukuwa hako nipigia kumpata Rose kupitia mimi, alipigia Rose direct. Baada ya tukio labda ameweza kumpigia kuishi kama watu wanao. Bado tujapatana naye. Nipatana naye tutamwambia. Uliona vile aliambia watu wote, tumsamehe pia mbele ya watu wote ili kesi iishe. Kwa simu. Bado tujaongea. Maana kwa njia simu unaongea na mtu mmoja. Sasa kuongea kwa njia ya simu anaweza aseme hawakuniambia. Lakini tukimsamehe hapa, nadhani kila mtu ataona kwamba tumekuwa tuko wazi kama ilivyokuwa mwazi na simu kwa wazi. Ili kwamba tumsamehe mbele ya watu. Utakuwa unafiki sana kumpigia simu mtu aliongea hadharani mbele za watu, alafu unampigia simu ukiwa private. No, wacha tuongee hivi ili na yeye awe na amani na watu wote wawe na amani, wale walioumia mioyo yao wawe na nini, na amani. Narudia tena, tunampenda, tumemsamehe, tumemwachilia. Binafsi mimi hapa labda naona ni yake ni kwa hivi, ni kuadhalilisha ama ni yake, I don't know. Mimi sioni kama ni yake ilikuwa ni kunidhalilisha, ila labda kwa vile alitegemea nifike sikufika, lakini kwa sababu ambazo mimi nazijua na yeye anazijua, kwa hiyo sikuweza kufika. Nafikiri ni ule uchungu, lakini sio kwamba alikuwa na nia kunidhalilisha. Ndio maana nasema nimemsamehe. Ningejua ni yake ni kunidhalilisha, basi ningedili naye kivingine, singekuja hapa. Lakini kwa sababu najua alikuwa na uchungu, ndio maana nasema nimemsamehe. Kwa chochote alichoongea cha uongo na nini, lakini nimefanya nini? Nimemwachilia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mama. Labda tuache. Nilisema labda tuache hayo sasa. Tuzungumze kuhusu muziki tafadhali. Security agenda, gharama, nipo ni nyingi. Rosa, wa Kenya hakika wanakusupport sana. Ndiyo. How does that make you? Unajua kuna kitu naweza elezea kwamba labda najisikia furaha na, lakini kuna vitu havielezeki. Unajua mtu anakupenda alafu unashindwa kuhesabu ule upendo. Wakenya wamenipenda kwa kusapoti kazi zangu. Wakenya wamenipenda hata nilipopitia magumu. Wakenya ndio upendo. Walionyesha upendo kwa kunena, kufurahia kazi zangu, lakini hata nilipopita kwenye magumu hawajawahi kuniacha. Huyo ni upendo ambao huwezi kusema kuandika kwamba eti wananipenda kwa sababu niko ninaimba vizuri. No, ni upendo ambao hauna sababu. Kwa hiyo nawashukuru sana, wananipenda. Kwa ile labda kukupa support kama Wakenya, of course wamekuwa kikualika huu mwaka tarehe 31, sio kama utaweza kutokezea? Tarehe 31 nitakuwa mjini Kitale. Aha. Niko kule tunafanya umoja makanisa na nitakuwa pale. Aha. Yeah. Tumekuona ukiwa pamoja na hata moja nimeuza. Yeah. Ni kweli. Pastor Maina ni kati ya wachungaji ambao wakati nimetoka tu hospitalini kipindi kile ndio watu wa kwanza kunishika mkono katika kusimama kwangu tena mara hii. Kwa hiyo mtu ambaye alikukuta ukigalagala akakushika mkono akasema sasa anza kutembea upya. Kwa hiyo hapo ndio tulipofahamiana na kuanza huduma pamoja. Kwa hiyo mara nyingi nilimchukua kama mmoja wapo wa wachungaji hapa nchini Kenya. Kwa hiyo mara nyingi akinialika, basi ananipangia ratiba kwamba na mikutano mitatu minne mingapi tunaenda huku tunakwenda. Awe ana pesa awe hana pesa, kwa sababu ya ule uhusiano mkubwa. Unajua kuna mahali mtu umefika umeachwa, lakini mtu mmoja akakushika mkono, mimi twende. Kwa hiyo nina heshima hiyo. Na pengine hizi Tanzania nyinyi ndio mnatrend, wanawataka mkuje Kenya kuimba. Advice kwa gospel artist kwa Kenya kafanya. Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba hata kama wanaona labda wa Tanzania tunaitwa huku Kenya, hii ni kazi ya Mungu kwanza. Hakuna mtu anakuja hapa tafuta utukufu. Tuko sote pamoja kujenga ufalme wa Mungu. Nadhani miaka ya huko zamani mimi nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa Muislamu bado, lakini nilikuwa nikiona waimbaji wa Kenya ndio walikuwa kija kwetu. Wahubiri wa Kenya ndio walikuwa kija kwetu. Sisi kwetu kulikuwa na mambo ya kuimba na gospel na nini. Tukaona kina Maria Tieno. Miaka hiyo Kenya ndio ilitrendi sana hiyo miaka. Labda kwa matisi wa sasa hivi wanaanza ndio hawajui story. Lakini Kenya ndio ilianza kuleta muziki wa gospel kwetu. Kwa kishindo kikubwa kija kuhubiri kwetu, wakimba kwetu, na wao hata pengine ndio walileta chachu ya sisi wa Tanzania kupenda muziki wa gospel. Kwa hiyo sisi tuna respect hilo na tunawaheshimu sana.
Mimi si niseme nini, ni nyimbo tu Mungu alinipa. Unajua kuna zile nyimbo unatunga ukiwa na kipawa kwa hisia, lakini nyimbo Secret Agenda nilikuwa niko kwenye gari yangu natoka tu nyumbani kwangu naenda mahali mjini. Mara nyingi nyimbo naweza kukutajia ikiwemo Secret Agenda ni Utamu wa Yesu, Uoga Wako Ndio Umaskini Wako, alafu Uwe Macho, nyimbo ambazo Mungu aliniambia kila mara. Sijatunga wimbo lakini niliambiwa andika Uwe Macho, andika Uoga Wako, andika Utamu wa Yesu, andika Nibebe, andika Secret Agenda. Kwa hiyo nyimbo Mungu akikwambia andika, nyimbo zote Mungu ambazo amesema yeye, sio hisia zangu, zili hit. Utofauti upo, maana hata watu wengi wanaoishi kwa sasa ni wale wa rika kuanzia ya kwako. Ehe, huwezi kumlisha mtoto chakula kigumu, pia unatakiwa jaribu kumfanya aje nyumbani. Sawa sawa. Kama kijana ukimwambia habari za Yohana Mbatizaji za zamani kule, kwa sasa kwa kizazi hiki tuongee ukweli, hakuelewi. Zamani tukwambia Yohana Mbatizaji alivaa ngozi ya ngamia na nini, lakini sasa watu wakiingia kwenye mitandao wanasoma wenyewe vitu vingi, wanaona wenyewe. Kwa hiyo umebadilika, kwa lazima ujue udili na kizazi unachodili nacho. Hata Yesu alipokuja alikuja kulingana na kizazi ambacho alikikuta na akasema nacho. Kwa na sisi tunajifunza kuzungumza na kizazi kilichopo, ukisaidia kizazi kilichopo ili kimjue Mungu. Sasa hii huwezi kumbeba kijana kwa mabavu alafu ukamtishia moto kila siku, alafu akaja na anaona kuna kina Diamond huko, anaona kina nani, ataenda huko. Kwa tunapaswa pia kuangalia nini watafurahi waje nyumbani kwa Mungu. Lazima pia wakati mwingine sio lazima utumie nguvu, kuna wakati mwingine utumie akili ili wao watoto au vijana wa sasa waje wampende huyu Mungu. Yeah. Rose hapa Kenya umefanya collab nyingi sana, tukizungumzia Guardian Angel. Wengi wengine wana majina. Kipindi hichi ambacho uko hapa, are we expecting utafanya collab nyingine? Sidhani, kwa sababu kipindi hiki niko hapa niko busy kupita kiasi. Yaani hata ule muda wangu wa chakula ni mdogo, sababu ninakuwa na mikutano, mara asubuhi umeenda hapa, mara niko recording na recording ya albamu ya kwangu. Kwa kidogo niko kwenye mbio mbio hizo nyingi. Kwa mkirecord ile gharama ya mention inaonekana karibu sana. Tena za boda. Ukaribu wa nini? ni ulipenda vibe yake. Okay. Guardian Angel ni mwanamuziki ambaye pia nampenda sana. Unajua kuna wale watu wanaimba wakisema tu yani mnaenda ile kitu unasikia. Sawa sawa. Na mimi niko hivyo. Nafikiri nyimbo zangu naona ziko zile za hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunaelewana. Kwa hiyo ile chemistry ilikuwa sawa, kwa sababu alikuwa anachoimba na kielewa, na ndio maana na mimi nikafanya vile ambavyo yeye pia anakuwa. Tuzungumzie kuhusu hiyo album ambayo umeitaja. Ndio. Bado niko tu naendelea kurekodi mpaka ikifika nyimbo 30 ndio naweza kuja kuachia, lakini nitaachia nyimbo moja moja, lakini bado safari yangu ni ndefu. Ndio kwanza nimeanzia hapa hapa Nairobi. Safari nimeanzia hapa. Kurekodi hapa hapa Nairobi. Ikimpendeza Mungu, majira Mungu yakifika, natamani ni launch hapa majira Mungu yakifika, kwa sababu nasema nilianza wimbo wa kwanza nikiwa wapi? Hapa. Kwa hiyo nitafurahi. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri sana. Ndio maana unaona napiga mikutano asubuhi, napiga mikutano jioni, napiga mikutano kwa mwaka, mikutano kama 60, 70. Kwa hiyo hata sasa hivi nimetoka kwenye mikutano mingine Kisini kwa hapa, na nitaondoka tena next week niende mahali pengine na pengine nimalize, ili mwaka kesho tuone Mungu kile atafanya kutoka hapa. Lakini namshukuru Mungu, sasa hivi nimeimarika, naendelea vizuri, namtukuza Mungu. Napenda kuzungumzia sana kuhusu Anoint, lakini okay, sasa umenibananisha, wacha nijibu. Anoint Amani, mimi sio mamake mzazi. Kwanza Anoint Amani hatujawahi kuonana. La pili, ndio maana wakati mwingine nikisema mtu nimemsamehe, naomba mnielewe tu, nimesamehe. Mimi kama mama kuna vitu vingi siwezi kuvisema, nitakuwa sina hekima. La kwanza, lakini jambo la pili, Anoint ananipenda pia kwa ajili ya alipenda uimbaji wangu. Unajua kila mtu ukiimba, mimi na marole model huko wako wengi, yani huko nyuma kuna watoto wengi sana wananifuata. Kwa hiyo akiwemo mmoja wapo ni yeye. Kwa hiyo anasikia vizuri kuniita mama, anasikia vizuri na natamani. Kwa hiyo
ni mtoto mdogo, nampenda, ni mtoto wangu kihuduma, nampenda. Kwa hiyo kama kuna mengine, ah, hivi vitu vingine unaacha, ameongea kama mtoto, lakini bado ni mtoto wangu kihuduma. Yeah. Na pengine brand yako Rose iko na kampuni, kwa kweli kwa sababu ya activity. Wengi wameongea kuhusu brand yako na kasubiri napata unasubiri na kule. Umeweza je ku maintain all this negativity online? Ah, cha kwanza nimehakikisha uhusiano wangu na Mungu nimelinda hauharibiki kwa sababu ya watu kusema. Na jambo la pili, mimi nimejifunza watu kwa watu, kwa nimejifunza, nimeona wanasiasa wakitukanwa, nimeona wanamuziki wa sekula pia wakitukanwa, lakini hawaachi. Sasa sembuse mimi na Mungu nawezaje kuacha? Mimi ni naye anayenipigania Mungu mwenyewe. Kwa nini niache? Nime maintain kwa sababu ninajua ninachokitumikia. Ninamjua Mungu anayetumikia. Kifupi, ninaelewa nafasi yangu. Asante sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. Haya.